Barabara tu. Ya, apa mungkin barabara. Eh, apa nih kelambo deja? Kirumba. Ah, kirumba. Sio pesa ya kufa. Ma moto ziko na bahati size. Sasa hii nani hii? Sasa natafuta atiri. Hii ni kupe magani tena? Nani? Ni utunda. Banabangi. Ndio. Eh, banabangi. Habara buri banyanga tu. Eh. Idoke sektere tu hii sekuli. Ndio nasema vile juu ya lugha yenye naongelewa. Huko kote tu ukwe munyanga ukwe mtu gani mkubwa wote tu wanachanganya changanya hapa tuko tu mpiste ya via hapa.